come from, we have so many dogs. The dogs that were in Madare North, wachaina walikula wakamaliza. Unasikia tu kadogi kamefanywa kitu kamewekwa dawa kamepotea. But we shall export dog meat to China. We shall export hyena meat in China. Because fisi, hatuhitaji fisi katika Kenya hii. Mchina nakulanga fisi. Na tukichukua mimi nasikia 1000 fisi 1000. Fisi 1000 wanaume wako na makende 2000. Na mimi nasikia hiyo makende ya fisi ni dawa kwa China. Let's speak it the way it comes. Kwa hivyo hiyo makende iko na bei mingi sana kushinda hata ganja. Kende moja ni karibu milioni 6. Kwa hivyo we shall export makende ya fisi, dog meat, pamoja na fisi.